Yo, mambo vipi? Leo ni siku nyingine ambayo nataka tujifunze kitu kidogo sana kwa muda mfupi sana. Nisichukue muda wako mwingi sana. Nataka tujifunze namna ya kufanya muziki ambao muziki sasa hivi umekuwa una trend sana. Muziki wa amapiano. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufanya, lazima ujue tempo ipi ambayo unataka kutumia. Kwa mfano mimi nataka kutumia tempo ya 109. Tempo ya 109 mimi nina sheka zangu ambazo nimeshazitengeneza. Najua watu wengi wanapenda kutumia sheka za kutengeneza, au kama haujawahi kutengeneza na haujui namna ya kuzitumia hizo, kwao ni kufundisha namna ya kutengeneza kwa haraka haraka. Una kutengeneza hizo shakers. Cha kwanza kinaanzia chini, cha pili kinakuja chini kidogo, afu cha tatu kinakuwa juu, cha nne kinarudi kinakaa kwa hivyo, hizo nani zake zinakaa hivyo. Kwao ukidublicate utakuta imelia. Umeelewa, eh? Kwa hiyo, lakini mimi huwa tayari nimeshaitengeneza ya kwangu, kwao nitaiweka ya kwangu ambao hii hapa. Hii ya kwangu. Kwa hiyo ita sound hivyo. Kwa hiyo baada ya kuweka hicho, kitu kingine ambacho huwa kinafuata, huwa tunaweka ile padi ya ile lipo kwenye GSM kwenye bass, afu namba 17 inaitwa Diablo. Unaichukua hiyo. Baada ya kuchukua hiyo, unakuja sasa huku unaipanga. Tutaiweka hapa juu. Afuta ilefusha kwa staili hiyo. Kwa nitaiduplicate. Baada ya kuweka hiyo, nitakuja nitaipiga snare. Nitachorea snare yake hapa, afu nitaipiga. Simple sana kama hivyo. Baada ya hapo nitapiga kiki yangu, simple sana. Nitapiga kiki sikio hapa, nimeweka wapi hapa, kiki ya mapiano. Kiki haitaki kuwa nzito sana, itaki kuwa kiki nyepesi. Kwa hiyo
hiyo nani, hiyo kiki. Kinachofuata hapo sasa, nina kuna kidude fulani wanapenda kukiweka, kile kinalia chui chui chui, kipo kwenye purity hapo. Baada hapo nitakuja kukitafuta sehemu ambayo kipo, nitaingia kwenye present, nitaingia kwenye hiyo hapo audio wind, afu nitachukua hadi teno. Baada hapo sasa ndo nitakapanga hapa, kwa sababu kale kanendaga flat. Sema nikafupi sana, kwa hita mimi nikafupisha. Kiti na hiki tena. Baada ya kukiweka hicho, najua ulikuwa unasubiri sana kuhusu dude moja hivi linaitwa Rogue Drum, liko kwenye Fruit DX10. Baada ya hapo unaingia kwenye sample imeandikwa Rogue Drum. Baada ya hapo nitaanza kulipanga kama ifuatavyo sasa. Unaweza nika idogosha zikawa kama tatu hivi. Kwa baada hapo kitu cha mwisho na kuja kwenye naweka kwenye master, afu naweka hii maximum clear RMS ili ni boostie mziki wangu. Kwa hiyo baadaye nitakapokuja kusikiliza nitaona kitu cha aina hii. Ni rahisi sana, rahisi sana. Sema hii kiki kwa mwishoni kama kuna kitu fulani kina, kwa hiyo naweza nikataka kama kuibana kwa huku mwisho.
Kwa hiyo kisikiliza hapo unaona kabisa ni mziki wa mapiano. Kwa hiyo endelea kushare, endelea kusubscribe, endelea kuwatumia wengine pia waendelee kujifunza. Yeah.